salvo cu mapa, cu acanista, o liturgia, că ai făcut partea așa de-a mea, ca să ne ghide, ia cu gianda, cu mapa, cu cea, cu acanista. Sigur, era eu, ca papa la paroco, alibă, tu va trebui cum ar trebui, nici ce vrei, ia boana lui Iisus Hristu, palme, cu aulii mai. Sisi, este el, ia hao, wana wa ulimwengu. Tuhangaikie kuwa sehemu ya ufalme unaoongozwa na Bwana wetu Yesu Kristo kama mfalme wa ulimwengu. Tujitahidi na kusali daima tuwe matofali ya huo ufalme, lakini pia tuwe wafaidika wa huo ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tujute sasa dhambi zetu tupate kustahilishwa kwa
kati ya hao tunaweza kukaa kwa Mungu ni kuwaambia kwa upendo upendo mkubwa wale wenye njaa wale wenye kiu wagonjwa wanaoteseka wafungwa wageni tukiwahudumia na tukiwa karibu zaidi na hao watu injili ya Yesu inatufundisha matendo hayo mazuri kwa hao watu wahitaji inatufundisha kwamba tutakuwa tunamtendea Mungu yaliyo mema tutakuwa tunampa Mungu haki yake na kwa namna hiyo kwa hakika sisi tutatuzwa katika mfano huu tunatambua kabisa Yesu anaonyesha kuwa hukumu tunayoipata si ya kusubiri dakika ya mwisho ni kama kila siku tunahukumiwa na hukumu hii kimsingi inatolewa sasa na kila siku kuendana na nini? Kuendana na kulingana na matendo yetu. Namaliza mwaka mmoja, umekufa mwaka mmoja. Ni mchakato wa kila siku. Sasa siku ya mwisho itashuhudia tu kile kinachoitwa ukweli wa maisha tunayoishi sasa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwa na maandalizi. Tuna wajibu wa kuwa na maandalizi ya kina. Tumeumbwa na tumezaliwa kama vile Kristo alivyozaliwa akaishi akapewa nafasi ya kuishi duniani miaka 35. Aliishi, alifanya kazi, aliteseka, akafa hata kufa msalabani. Akazikwa, akafufuka, akapaa hilo tumaini bado tunalo sisi. Atakuja tena mara ya pili kuwahukumu walio wafu na wazima. Ufalme wake hauchishi. Ufalme unaochisha ni hawa, ni huu akina Bokasi, huu akina Napoleon. Imani bila matendo imekufa. Tuwazidie kufanya matendo mema yanayojenga. Sisi ni matofali, yeye ni matofali ya Kristo. Tuwazidie na kufanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tuzishike amri zake na amri za kanisa. Hakuna siri katika ufalme. Na unapoona serikali inaweka sheria na adhabu na nini na nini, ni amri za Mungu. Sio kiba utashika. Sio. Usiposhikwa ni huruma ya Mungu. Na wale usiseme kwamba ni mjanja. Na ukishikwa utashtaki. Serikali inakwambia utafungwa miaka hii, utafungwa miaka kadhaa. Ukibaka mtoto miaka 30 ya maisha. Manake usitamani nini? Yaani hapo usizini. Usitamani kitu. Usiue, ni amri ya Mungu. Hata kama utaua na unatakiwa kujitetea mbele ya sheria za serikali, dhamira inabaki pale pale umeua. Una hatia. Usiue, ni amri ya Mungu. Usiseme uongo, ni amri ya Mungu. Uwe mkweli. Haya ndio matokeo yanayojenga ufalme. Tusali daima ile sala ya Baba yetu tunapoisali kwa sababu ufalme wako ufike. Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utakalo lifanyike mbinguni kama duniani. Duniani kama mbinguni. Tuwe na amani, ufalme wa amani. Tuwe na amani, tuwe na upendo, tuwe na upatanisho kati yetu. Tusali daima ufalme wake uonekane daima kati yetu. Na sisi tukiwa ndio wajenzi wa ufalme huo na wafaidika.
wajibu tuliokabidhiwa na yote ile. Tuko tunafanya kazi hapa. Tutimize wajibu wetu vizuri. Tusiwe watu wa kukimbilia mshahara. Tuwajibike na kuwapenda hawa wagonjwa, hawa wenye kiu, hawa maskini, hawa wafungwa. Na katika ufungwa tusifikirie tu waliofungwa wangapi, sisi wenyewe ni magereza, tumejifunga na kuchota kilo nyingi tu za dhambi. Ni gereza, wewe mtu umebatizwa Mikaeli, unageuka kuwa gereza wewe mwenyewe. Umejifungia chuki, dhambi, hasira. Wewe ni masikini, wewe ni mgonjwa, wewe ni mfungwa. Tunahitaji mtu mwingine akusaidie na kukwambia tabia hii sio nzuri. Haya, shauri yangu wewe utakatifu. Sio mtakatifu, mtakatifu ni mwite wa kila kwa. Tumeitwa kwa mtakatifu, kama baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Ni wito wa kila, tutimize majukumu yetu. Tujue kwa uhakika na imani katika maisha yetu ya kila siku, tutaendelea kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Mfano, tunakutana naye katika maisha yetu ya kila siku. Wewe sio kisiwa, mimi sio kisiwa. Jirani yangu sio kisiwa. Yule unayekuta bekani ndani na sinasaidia baba ni jirani yangu, na unakutana na Yesu katika maisha yetu. Usianze kusema wewe ni kaka tu, wewe ni shughuli kwenda kimbia umani. Sisi tulienda kwa ajili ya furaha maisha. Uhitaji kwenda huko. Na katika kumsaidia usitoe tu senti mabaki mabaki. Wema wetu, upole wetu, ukarimu wetu, itategemea unyenyekevu wetu, usikivu wetu, na namna ambapo tunawajali hawa ambao tumekuwa leo, ndio tunaweza kutambua Kristo. Siku ya leo itufundishe kutamani sana kuwa sehemu ya wadau wakuu katika ufalme wa Kristo. Ni mfalme wa ulimwengu ambaye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kutamania kwa nguvu, bali alitoa maisha yake hata kufa msalabani, kifo cha ajabu. Ni ufalme wa upole, ni ufalme wa upatanisho, ni ufalme wa unyenyekevu, ni ufalme wa kusameheana. Hivyo ndivyo sifa zake. Waliomtukana, waliomkejeli akiwa msalabani, aliwaombea rehema, usiwahesabie hawa uovu wao, wasamehe hawajui wanalotenda. Huu ndio ufalme wake. Angeweza kusema yote yale niliyoyatendea sasa tunaishia kutukana na kunitemea mama. Moja atakapoenda kwa Mungu atawasemelea. Atawasemelea kwa kuambia kwa Mungu wasamehe. Hawajui wanayofanya. Sisi tujue tunayopaswa kufanya. Kumpenda na kumhudumia mhitaji kwa moyo wote. Bila majivuno wala kutimiza majukumu yetu vizuri katika kazi zetu. Tusiwe wepesi kukimbilia mshahara, tutimize majukumu ambayo tumepewa. Tutajenga ufalme. Tuziheshimu na kuzishika kwa nguvu sana amri za Mungu na za Kristo, na tuendelee kulishwa na mwisho ya siku ya misio kusoma. Kama ingiliyemzi ni ukarimu na uinjilishaji. Tunatafuta ukarimu wa njani kutoka kwenye. Ndiyo msingi wa marasha nizi mwazizungusha. Ni kwa malengo ya tumeakikia kelele kwenye kwa miaka mitano sasa. Lengo ni ukarimu kwa kishisha kwa shughuli zote za uinjilishaji ndani ya jimbo la Musoma
zinafanyika kwa urahisi. Mfuko huu pamoja na mfuko wa mshikamano yote vinaendana sana. Tusaidiane, tuwajibishane. Zidi kusema mpaka sasa tunaangalia ni kama kundi moja tunawalea. Tunawashukuru sana na hakika kwa kundi la damu mimi kama tayari na hata kundi la watu. Ninaamini hayuko maskini ambaye hawezi kutoa chochote. Hatujatoa. Basi naposema hatujatoa, siseme na mimi sijatoa. Ah, mimi ndio wanatoa. Kidogo kidogo unajiwezesha. Wakati hiyo hiyo pia inarudi katika kusaidia. Kwa hiyo nilikuwa napenda tuwahakikishie katika kitu kidogo tu. Basi sitachukua muda mrefu zaidi hapa. Lakini cha kwanza ninapenda ni washukuru. Tarehe 19 mwezi huu niliyatenda kwa hapa. Wapendwa mapadri, wapendwa watawa, wapendwa watu wote. Nikielezea juu ya maadhimisho nimesaidia katika shughuli mbalimbali kwa sababu ile ninayoipata ninakuwa na malengo. Lengo la kwanza ni kutoa katika akili tegemezi, kuondoka kwenye akili, kwenda kwa baba askofu na kusema ninaomba hiki, nina mama, tuombe wote kwa pamoja na tuone kinachoweza kuona mtu anaye. Ni wachache sana wanakuja ofisini na sababu maskofu wamekuja kukusanya. Mama, nina shida ya gari, nina shida sijui ya nini, kanisa langu liko hivi. Sikukuja hata maskofu, ni kazi ya kujenga makanisa, ni kazi ya kutafuta magari kwa ajili ya waumini. Na bado wanakuja wana kwa maskofu, sina hata mtu wangu anaangalia nifanye nini. Wote hawa ni watu wakusanya, wanao na mimi ninaamini nikijihamaraja mimi mwenyewe kwamba nitakuwa na madaktari, lazima tusaidia. Kwa hiyo 47 tuliyoipata mwaka jana tumeitumia katika mambo ya maji. Tumejenga kigango cha Isenge. Kuna kigango kiko nimetembelea kwa miaka yote, kwa nafika kama sikufu tujengee na sisi tunaanga ipewa kule milioni 6. Mingine kambia, kaza hini kulikia. Siku niomba nini. Nini hamutuwa chochote kwa nifutuwa laki moja. Mchanga niko wote kutoka kiko zima. Tunaleta milioni 6 na kita. Na kigambo kileta milioni. Kuna kigambo cha Kisumu. Parokia ya Kigera. Metuwa milioni moja na laki. Sawa. Kisumu hapo wana kanisa kubwa kweli, sijui itaisha. Natamani niishe nikigali bado niko Madaraka. Kubwa kweli. Tumelizungushia miradi huku na huku, wengine wanasema tuna mashaka kama kanisa hilo linaweza likabeba paa. Siku litakapobeba paa itawafunika wote kuliona. Hawa ni wataalamu wanaliangalia. Kwa hiyo tunawanyima. Tuna kigango cha Nyanja Bakio, parokia ya Komaso. Katika hizo tulizozipata tulilenga pale milioni na linaendelea. Tuna kigango cha Rama, parokia ya Imwe, tulipeleka milioni 6. Tayari wameshaweka pale. Tuna kigango cha kanisa la Rebu Tarimu, kwa sababu mkipango tumepeleka milioni tayari kanisa limeshaanza. Inakaa tayari sasa. Lakini pia tulishasema tuwasaidie mapadri wanapopadrishwa.
walau kila mmoja anapopangishwa awe na chombo cha usafiri aweze kufikia na kutoka kwa rahisi. Kwa hiyo tuweza kuchangia katika ununuzi wa magari na mapato ambao hawakupata magari wakati wa upangisho wa mama. Tumechangia, tumetoa milioni milioni kutosheleza. Haya ni matumizi. Alafu tumeweza pia kwenda nyingine kwa ajili ya kusomesha waseminarista na masista milioni 8,700,000 arobaini na saba inakuimisha. Lakini mahitaji yako mengi. Waseminarista wangu hawa mafrati ambao daima nikienda parokia yoyote nakuwa baba tuletee padri mwingine, padri wetu tunamchosha, ni mmoja tu. Hawa mapadri kwa sasa waseminaristi kuwatunza katika seminari hizi ni milioni 120,000. Tunao 43 na kila mmoja unalipia milioni 2,500,000 kujampa hela ya matumizi, kujampa nauli, kujalipa bima ya afya. Mfuko huu tusaidie kuhamasa. Mimi ninawashukuru kwa hao walioshiriki kamili, na bila ukarimu wenu pengine haya yote yasingetekelezwa. Ninawaomba tuendelee kuamsha hamu za ukarimu kwa ajili ya manufaa ya taifa la Mungu jimbo la Musoma. Kwa mwaka huu leo ndio siku nyingine, ni mwaliko ya tatu Elo na waamini wote kushiriki katika zoezi. Tunachokifanya sio lazima sisi tukionje, wanaweza kukionja ni hata hao watu wengine. Kwa hiyo barua hii niliwakumbusha kwamba tuchangie, tulete bahasha, lakini pia katika mchango wa dini kila parokia zote za jimbo la Musoma siku hiyo kwa ajili ya misio Musoma kama tulivyokubaliana mchana.
Thank you.
sana aondoaye dhambi kila ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo. Oh,
Dumnezeu a făcut lucrul ăsta din Hristos, ca și pentru Dumnezeu. Asoma, anotie, anotie. Când am ajutat rupia, paraghilea, sinodie, cu ea cuanta, ea ce mă la Asoma, îi o dimință cu a jumuria din Mahali, în Bacu, ca din Sărina Ișii, ca la familie. Pregea imagina la centru, la Palestine, în Ișii. Să ai bizana, când am ajutat Paginia sinodia, kumina sita, ya maskofu. Inayotuhimiza juu ya ushirika, ushiriki na umisionari kupitia jumuiya zetu. Tunaziombea jumuiya zetu ndogondogo za Kikristo, ziimarike na kuwa kweli kama familia ya Mungu katika nchi za Anisea, katika jimbo letu na parokia yetu ya Msoma. Kwa muktadha huu, ninatamka wazi sasa kwamba leo tarehe 26 Novemba 2023 tumezindua rasmi jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogondogo za Kikristo katika parokia yetu. Mungu mwema na atusimamie katika maadhimisho haya ya jubilei hizi. Baba yetu Thank you.
lakini inatosha kwa kusema tunamwombea baba askofu aendelee kuwa na afya njema na aendelee kuhudumia jinsi ambavyo wewe unataka. Nawashukuru sana, asante. Yeah.